unasikia mimi nakwambia namna hivi? Wewe si tu amka tu namna hivi, alafu niambie tu ati nimekufuta kazi. Aache, ati alafu nikurutishie kifungo. Sikia mnaka. Listen. Listen what? Mimi ndo nimekuajiri kazi. Ah, kwa nauka. Who does that? Nani ameajiri mwingine kazi? I know it is you, but you can't force me ati umenifuta kazi. Ata alafu nitoke tu namna hiyo. Nitoke tu namna hiyo. Mimi nakuuliza, already umekula rent ya nyumba gapi? Mbili. Sijakata, si nilikwambia nitakulipa mzee. Si nilikwambia nitakulipa au ukate kwa mishahara. Nilipo tumbuso si ndio ilionekana umeiba. Nani aliiba? You're a thief. No, come on. Ufungue na siwezi rutisha. Hiyo ndio niwekelee tukani na makani. Fungua utaleta. Siwezi. Sikia, wacha nikwambie. Yes, siwezi. Kitu ninataka uelewe ni ya kwamba Makokha, kazi hapa kwangu it is over. Okay, it is over. Na mimi kifunguu it is over. Mimi kifunguu sikurutishi. Aturudishi. Siwezi rutisha kifunguu. Hiyo ndio kweli wa nani? Funguo si yangu. I know ni sako sijakata leta. No, nini? Nini unasema nini? Leta funguo. Sirudishi. Makokha. Kuja uchukue hizi vitu zako za uchinga, uchukue hizi uchinga zako. Halo, mse. Unikumbuke. Oh yes, oh handi. Naomba unikumbuke. Chukua hizi vitu zako za uchinga. Ati? Ati. Na una, you have the audacity ya kuniita mse. Maisha yako liye iliwa na zike. Itarutishwa. Unajua, wewe umekula miaka yangu. 16, 15. Kama nzike, you are a very big nzike. Wewe chukumbuka paka bibi ni mimi nilikutafutia. Bibi, na wewe unaona nani alimsalisha? Ni wewe. Ni wewe ndio nakuuliza. Au watoto ni wewe? Usiniletee ujinga. Chukua. Na pesa yangu. Pesa gani? Hiyo nyumba mbili ambayo ulikula iko hapo. Utanitafuta. I'm telling you. Nikutafuta. Round hii ni mimi ndio nitakuandika. Si wewe. Nonsense. Makokha. Anya. Makokha. Anya yako. Alikukumbuka, si ndio? Ah, mzee. Ulisema miaka yako ya nzige amekulipa, nitakuja kutafuta kazi. Sasa unakuja na fungua, ulinirudishia kumbe ulikuwa umetengeneza copies, Mzee. What you didn't know, let me tell you. Mzee. Tenacity inatujali. So what I did, ulipoondoka na hizo fungua, nilienda nikanunua cylinder nyingine ikakuja nikaweka. Hii funguo ambayo ilikuwa inatumika hapo mbeleni zote ni useless. Haifanyi kazi. Unasikia wanaimba wimbo ingine wanasema wewe ni useless. Yewe ni bogus namna hiyo. This is tenacity. I'm so sorry. Yes. Don't be sorry. Sorry, naomba tu unirudishe kazi. Ulinitukana ile yako yote, si ndio? Nini ingine? I'm so sorry. Nilisema nzike. Sasa hiyo si nzike tena. Wewe si nzike mtoto yangu. I'm so sorry. Wacha nikwambie Makokha. Bado unajua wewe ni mwizi. Tuliiba nyumba mbili ulikuwa umelipwa na ukakula. Pole. Alafu sasa baadaye unakuja unanitupania funguo za hiyo umetengeneza copy. Si yote ni copy. All these are copies. Pole. Nikichukua hiyo hizo cylinder zingine twende nazo police, wewe utakuwa na kamatwa. But let me tell you, you'll go scot free.
but with tenacity. Tenacity covers you. Yani, funguo, mtu akienda na funguo zako. What you do? You do not buy the whole lock. Unanunua the cylinder. Do you know what is the cylinder? Hii kwa hapa ndani. Oh, hii ndio cylinder? Hiyo, haka unaona kako hapa. Bali unaingiza funguo, hiyo ndio cylinder. Okay, na hiyo mamba julikani na watu ambao ni pumbafu kama wewe. Okay, forgive your manners, I'm so sorry. Yani unisamee tu tafasali. Sikuwa la ulirutisha job, hiyo tuendelea, alafu hiyo pesa utanikata tu pole pole. Bali ulikuwa umeenda, ulikuwa umepata kasi, enda ufanye, alafu utakuja unilipe. Anyway, Makokha, all the best. Mzee. Si ulikumbukwa? Walikukumbuka, unalia nini? Mzee, pole. Si ulikumbukwa? Ulikumbukwa. Pole zike. Pole zike. Si ulisema umekumbukwa? Pole.